Wakulima wanaofuga nyuki nchini watahitajika kupata leseni kutoka kwa waziri wa mifugo na kilimo katika kaunti zao iwapo mswada uliofikishwa bungeni utapitishwa na wabunge. Faini ya nusu milioni au kifungo cha mwaka mmoja gerezani kimependekezwa kwa atakaye kiuka sheria hii ambayo imeibua hisia mseto kutoka kwa wakulima nchini, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Mwangi Maina. Mswada ulioibua msisimuko wa kejeli kutoka kwa wakulima na washikadau kwenye sekta ya ufugaji wa nyuki, haswa kutoka kaunti zinazotegemea ukulima wa nyuki kama kitega uchumi. Mswada huo uliofikishwa bungeni na kiongozi wa wengi Moses Kimunya unapendekeza wakulima kupata leseni za ufugaji wa nyuki, na hakuna atakayeruhusiwa kufuga nyuki ila tu chini ya sheria hiyo iwapo itapitishwa. Aidha, itakuwa kinyume cha sheria kumiliki nyuki au vifaa vya kufugia nyuki iwapo mtu hajasajiliwa chini ya sheria hiyo. Kadhalika, mswada huo umependekeza kuwa hakuna mtu atakayeruhusu nyuki shambani mwake au kukubali nyuki kufugiwa shambani anakoishi iwapo mfugaji hana leseni ya kutekeleza hilo. Sheria hiyo imependekeza mawaziri wa kilimo na mifugo kwenye kaunti kupokea maombi ya leseni kutoka kwa wakulima, kutathmini maombi hayo, kuwasajili watakaowafikia mahitaji ya ufugaji nyuki, na baadaye kuwapa cheti cha usajili wa kufuga nyuki kwa mwaka mmoja. Waziri wa Leba Simon Chelugui akizungumza kwenye kaunti ya Baringo amekosoa mswada huo anaosema unalenga kuwasurutisha na kuumiza wakulima. Nataka kusaidia, kusisimua, kusaidia wakulima wa asali, sio kushurutisha na kuwaumiza through bills and legislation and regulation. Sehemu za Chelugui zikiungwa mkono na mbunge wa Mogotio Daniel Twitoek na viongozi wengine wakisema kuwa watapinga sheria hiyo inayopania kumuumiza mkulima wa asali. Wabunge hawa wakisisitiza kuwa kilimo cha asali ndicho kitega uchumi kwenye kaunti ya Baringo na katu hawatakubali unyanyasaji wa wakulima. And then when somebody else, you pay a penalty. I think that one is absurd. So to say kwamba hiyo maneno ya, I would say it was principle is wala wala tuanatora yu kitu. So hiyo tutangarisha, hata kama hivyo, hata etena hivyo, tutakua hivyo na hile kitu naeta public participation. Kufanya biashara ya asali, lazima uombe license. Hapa Baringo sisi tunategemea asali. Na sasa hapo wanatunyonga. Kwa hivyo njini wabunge, hiyo ni yenu huko. Sijui wataonga njini mkubali ama lakini mkatai. Kwa sababu that is a livelihood ya Baringo, and that bill of Kimunya must not see the light of the day. Mswada huo vile vile umetaka mizinga ya nyuki kuwekwa umbali wa mita 30 kutoka mahali wanapoishi watu na umbali wa mita 10 kutoka kwa barabara. Aidha, mizinga inayotumika kuwafugia nyuki itahitajika kusajiliwa na lazima inunuliwe kutoka kwa kampuni zilizosajiliwa. Mswada huu vile vile umepiga marufuku uagizaji wa nyuki kutoka mataifa ya kigeni pasi na vyeti vya kuruhusu uagizaji huo. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.